Mtazamaji wa Ngunywa TV, leo ningependa kukufafanulia au kukuelezea kuhusiana na zao la mahindi. Zao la mahindi ni zao linalofanya vizuri katika ukanda wa joto, yani tropical zone. Joto linalohitajika katika zao la mahindi ni kuanzia centigrade 25 hadi 30. Upandaji wa zao la mahindi. Unapokuwa unapanda zao la mahindi, kuna vitu viwili vinavyotakiwa uvizingatie. Kitu cha kwanza ni nafasi, na kitu cha pili ni kina cha upandaji. Katika nafasi inategemeana unapanda mbegu ngapi katika shimo. Kama utapanda mbegu moja katika shimo, mstari na mstari inatakiwa kuwa sentimita 75, na shina na shina au shimo na shimo inatakiwa kuwa sentimita 30. Kama utapanda mbegu mbili, mstari na mstari inatakiwa kuwa sentimita 90, na shimo na shimo au shina na shina inatakiwa kuwa sentimita 45. Kwa nini tunaangalia nafasi katika upandaji? Ukiangalia nafasi katika upandaji ni kitu muhimu sana. Kwanza mimea yako inakuwa inapata mwanga wa kutosha, na pia mimea yako inazaa vizuri, na pia mimea yako itakuwa inapata lishe nzuri kutoka katika mizizi, kutokana imepandwa katika nafasi na inapata vitu vinavyotakiwa. Lakini unapokuwa unapanda mbegu nyingi katika shimo moja, kwanza mimea yako itakuwa zoofu, maana itakuwa inafanya physical competition. Na usema physical competition, kwanza itakuwa inanyang'anyana mwanga, haipati mwanga wa kutosha, na pia itakuwa haipati lishe ya kutosha inayotoka katika ardhi au rutuba ya kutosha. Kwanza nafasi ni kitu muhimu, kwa sababu unapokuwa unaweka nafasi katika mmea inakusaidia kujua mimea yako yote iliyopo katika eneo lako endapo kama unataka kuweka kiasi cha mbolea, nafasi inakusaidia kujua idadi ya mimea yote iliyopo katika shamba, na inakuwezesha kununua kiasi kinachohitajika kuweka, kiasi cha mbolea kinachohitajika kuweka katika shamba lako. Tukienda katika kina, kina ni kitu muhimu sana cha kuzingatia katika upandaji wa mazao yote, na pia katika zao la mahindi. Unapokuwa unapanda mahindi, unaangalia kama kutakuwa kuna kiwango kikubwa cha unyevu unyevu au kutakuwa kuna mvua. Unatakiwa upande mbegu yako kwa sentimita 3 ili kuwezesha mbegu yako kuweza kupata maji maji na unyevu wa kutosha ili iweze kuota. Na pia kama kutakuwa na kiangazi au eneo unalopanda litakuwa na kiangazi, unashauriwa kupanda sentimita 5 kwenda chini ili kuiwezesha ile mbegu kuweza kupata unyevunyevu ambao unakuwepo chini. Maana ukiwa na kiangazi, lile jua linakuwa linapiga ardhi ya juu, lakini ardhi ya chini inakuwa ina kiasi cha unyevunyevu ambao unaweza kuwezesha mbegu yako kuota. Tukija katika mbolea ya kupandia. Kwa mbolea ya kisasa, unashauriwa kutumia mbolea ya DAP katika upandaji, na unapokuwa unapanda kwa unatumia mbolea kupandia kwa mbolea ya DAP, yani basal application. Huu ni uwekaji wa mbolea wakati wa kupanda, unaoitwa basal application. Mbolea yako haitakiwi kugusana na mbegu ambayo mbegu yako unakuwa unaipanda. Kwa hiyo unaangalia au unapima sentimita 2.5 hadi sentimita 5 kutoka sehemu unapoweka mbegu na sehemu unapoweka mbolea. Inatakiwa kuwa sentimita 2.5 hadi 5 kutoka sehemu unaweka mbegu yako hadi sehemu unaweka mbolea. Hapo baada ya hapo, mahindi yako yanapokuwa yameota na kuanza kuchipua, mahindi yako yanapokuwa yameanza kuota na yamefikisha majani 4 hadi 5, unashauriwa kutumia mbolea za booster. Hizi ni mbolea ambazo zinakuwa wanasema growth hormone, zinasaidia ukuaji wa mmea kama kuboost mmea wa kukua. Mbolea hizi zinazotumika katika hizi mbolea inatumika wanasema ni foliar application fertilizer. Hizi mbolea zinakuwa katika mfumo wa maji, sio tena mfumo wa chumvi chumvi, ambazo mbolea hizi unachanganya katika maji na unapiga katika mahindi yako. Mbolea hizi zinapigwa katika majani. Mbolea hizi zinazokuwa zinatumika ku mbolea hizi za maji maji ambazo tunatumia kama foliar application zinakuwa zina kiwango kidogo cha virutubisho ambavyo vinakuwa vinahitajika katika mmea. Kwa mbolea hizi unaweza zikakuta zina zinki, zina boron, zina iron. Hizi ni new
nutrient au ni virutubisho ambavyo vinahitajika kwa kiasi kidogo katika mmea. Lakini ukipulizia pia katika mahindi sio mbaya, maana itakuwa inawezesha mwindi wako kukua haraka. Pia mahindi yako yakifikia katika size ya magoti au yatakuwa yamefikisha kama mahindi yako yanapokuwa yamefikisha kama sentimita 45, yani urefu, unatakiwa kuweka mbolea ya NPK. Mbolea ya NPK hii inawezesha mwindi wako kukua vizuri, kwanza kukua katika mizizi vizuri, na pia mmea wako kuchipua vizuri, na pia mmea wako kuwa na majani mazuri na majani yanawezesha mmea kupata chakula cha kutosha. Mbolea hii ya NPK ina vitu vitatu ambao ni nitrogen, phosphorus na potassium. Nitrogen hii inakuwa na kiwango cha protini na nucleic acid, lakini tukija katika phosphorus, phosphorus hii inakuwa inafanya enzymes activity. Inawezesha mmea wako kuweza kufanya digestion au kufanya mmeng'enyo wa chakula kiurahisi. Pia hii phosphorus inakuwa inafanya division na cell division. Cell division ina maana phosphorus hii inakuwa inafanya cell division, ambapo katika cell division kuna vitu viwili. Kuna cell inawezesha mmea kukua na kuna cell inawezesha mmea kuweza kuzaa. Ambapo cell inawezesha mmea kukua inaitwa mitosis, na cell inawezesha mmea kuzaa inaitwa meiosis. Kwa hiyo phosphorus ndio inakuwa ina vitu kama hivyo. Lakini tukija katika potassium, potassium inakuwa ina protini na pia inakuwa ina amino acid. Mmea wako wa mahindi unapokuwa unabeba matunda, katika hatua ya kubeba matunda unatakiwa uweke mbolea ya kani. Kirefu cha kani ni calcium ammonium nitrate. Kani inakuwa inawezesha tishu kukua katika mmea, ambao tishu hii inaitwa meristem. Tishu ya meristem inawezesha inafanya mgawanyiko wa seli, na pia tishu ya meristem inawezesha uzalishaji wa seli mpya katika mmea. Kwa hiyo kazi ya calcium inafanya uzalishaji wa seli nyingi katika mmea, ambazo uzalishaji wa seli inafanya mmea kubeba tunda zuri na tunda linalopendeza. Tukija katika magonjwa au wadudu wanaosumbua katika shamba kwenye zao la mahindi. Tukija katika magonjwa, kuna ugonjwa wa fungus ambao unaitwa smut. Ugonjwa huu wa smut unasababishwa na fungus, ambao hawa fungus wanakuwa wapo katika udongo. Hawa wadudu wanaweza kukaa zaidi ya miaka 5 katika udongo. Na jinsi gani hawa fungus wanaweza kuathiri mahindi wako? Unapokuwa unapalilia mahindi yako yanapokuwa na majani 5 hadi 6, hawa fangasi huganda katika majani. Wakishaganda katika majani, wanasubiria hadi hatua ya uwekaji tunda. Mwindi unapokuwa unaweka tunda, hawa wadudu hutokea katika lile tunda, na ule tunda lako linakuwa kama lina sponji zinakuwa zimezunguka katika lile tunda. Hao ndio fangasi. Hawa fangasi wanaitwa smart, lakini kitaalamu wanaitwa Eustachio mites. Hawa ni fangasi ambao wanakuwa wanasumbua hasa katika zao la mahindi, na wanakuwa wanasumbua endapo kama utatumia mbegu ambayo sio ya kisasa. Ndio hawa fangasi wanasumbua. Ninaposema mbegu ya kisasa, ni mbegu ambayo imetengenezwa kiutaalamu, na ni mbegu ambayo imethibitishwa, na ni mbegu ambayo inakuwa kinzani na magonjwa. Kwa hiyo kama utatumia mbegu sio kwa ya kisasa, kuna uwezekano mkubwa wa kupata huu ugonjwa au hawa fangasi kuathiri mahindi yako. Tukija katika wadudu waharibifu wa mahindi yakiwa shamba, kuna wadudu ambao wanaitwa fall armyworm. Fall armyworm kitaalamu wanajulikana kama Spodoptera excepta. Wadudu hawa wanapitia hatua 4 za ukuaji, ambayo kitaalamu inajulikana kama complete metamorphosis. Hii ni life cycle, yani hatua ya ukuaji, ambayo hatua hizi zinakuwa ni egi, lava, pupa na adult. Lakini kwa lugha ya Kiswahili, hatua ya egi ina maana ni ya yai, hatua ya lava ni hatua ya funza, na hatua ya pupa inaitwa ni buu, na hatua ya
hatua ya hadati inakuwa inaitwa hatua ya nondo. Sasa wadudu hawa wanavyoanza kuasili mwindi, kwanza wanaanza kwa kutaga mayai chini ya majani. Wakisha taga mayai chini ya majani, na maana hiyo ndio hatua sasa ya yai. Baada ya kufikia hatua ya yai, hawa wadudu hawa huendelea na kuja hadi sasa hatua ya funza, ambapo hatua ya funza bado anakuwa hajaanza kufanya madhara. Anapofika hatua ya buu, mdudu huyu ndo huanza kuingia katika sehemu inayotoa mbelewele, yaani kitaalamu inajulikana kama going point. Akishaingia katika mbelewele, katika hatua ya buu, mdudu huyu hufikia katika hatua ya nondo. Anapokuwa hatua ya nondo, ndo anaharibu ile sehemu ya ukuaji au inayofanya mbelewele itoke. Anaharibu vipi? Anaingia katika lile shimo linalokuwa linatoa mbelewele, na anavyoingia anakuwa anaingia kwa kona kona, alafu juu anakuwa anaacha kinyesi chake. Kwa hiyo wewe unapokuwa unapulizia dawa yako katika ile hatua ambayo ameshaingia tayari katika sehemu ya mbelewele, utaishia tu kupiga dawa juu ya kile kinyesi chake, lakini haitamkuta, maana anaingia kwa kona kona na dawa ile haiwezi kumkuta. Kwa hiyo unashauriwa kupiga dawa unapokuwa unaona mayai yanapoanza chini. Mayai yanapoanza chini, yale majani yako yanakuwa yana mistari fulani, ambayo ile mistari inakuwa ya matobo matobo katika ule mmea unapokuwa una majani manne hadi matano. Kwa unapokuwa unaona ile kunakuwa kuna mistari mistari chini, utakuta mayai. Kwa unavyoona ile hatua, unawahi kupiga dawa ambayo dawa hii inatakiwa iwe na kiambata au active ingredient, yenye dawa yenye active ingredient kama profenofos, carbamate au lambda cyanofline, ndio inaweza ikamzuia huyu mdudu katika hatua ya mwanzo. Pia katika ule ugonjwa wa fangasi, nimesahau kuelezea dawa inaweza kumzuia huyu fangasi ambao anaitwa eustachomyces, ambao anasababisha ugonjwa wa smut. Huyu fangasi unaweza ukamzuia kwa kutumia dawa zenye kiambata au sumu, sema active ingredient ambayo inaweza ikawa mango zebu na metalaxyl, ndio unaweza ukamzuia huyo mdudu. Lakini katika hatua ya mwanzo, kabla mahindi yako hayajabeba, unashauriwa kupiga dawa ya fangasi ili kumzuia huyo mdudu. Lakini anapokuwa tayari ameshafanya madhara katika mwindi wako, hapo hamna dawa ya kumzuia. Hii ni Ngwenya TV, usisahau kusubscribe.